baby nitakupigia. Yaani niko kwenye daladala na kupigia. Magomeni sasa tunaelekea Ubungo. Oya Magomeni Ubungo gani Ubungo? Sekilango Magomeni Ubungo gani Ubungo? Ubungo gani Ubungo? Oya kama nenda sinaenda Magomeni Ubungo gani oya? Bimkubwa kanaenda anaenda Ubungo yapo. Mwanangu umetisha sana. Umeniokoa kinoma mwanangu. Alikuwa amini kama niko kwenye daladala. Alikuwa amini kunywa juisi. Kifalu mwanangu afya amini. Mkubwa, efu chano nyingine ya hapo. Nipo kwenye kikao na kupigia. Ya kwenye kikao gani, kwenye kikao. Kwenye kikao. Wewe unazingua sasa wewe brother man, wewe vipi? Sasa mna kwanza mnipe 5000 vizuri. Acha ujinga. Sasa hivi nipe ya pili na kwa mugachele ile basi. Barida sio swala. Kwenye kikao yo. Ili uwe wa kwanza kupata kila video ya Timamu TV inayotoka, usiache kusubscribe kwenye YouTube at Timamu TV. Vile vile, usiache kufollow mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter at Timamu TV.